gisoni kiregyukagira tene nicyo kirisa kigunyu kirya kinoru gwisiria na uwo ndi na vetia amune tondu kuguru kurime ukirite kurimo mufango ni wa societo letwa ni njamba bithi njamba yovoro no munthe njerire garage ya embu town iria niyo garage iria nene muno thini wa garage cionthe kwa ithini wa embu county na itikye kanorege mwiroreri thini wa garage no ya kirimari itagwa juakali juakali garage ikuru ikuete makiria ma anake 50 ale makuru mayuka kwesaliria voso wao wa muthenya ni kethama kwa magitindika ndugu ya muturire amwe aogasemania nao jumabiri ndungimamenya amuni tondu makwa mekirite thuti no mathama wira makwa mavana uguo nie mvana ndungimwenda ari rungu rwangari evakite oiro tareke twaranirie nao imwe kwa imwe kuma guko garanji ya juakali twithomithie maundu mairi megie wira uyu makuru makiruta wa guko garanji hihi ni ate makuru magika guko itono negwa kuri na mawira me kuri na mawira marivet kuri na kufakarangi kuri na makorogo makithondeka suma inore uronava ndukathie barasa na tutana aba kuri ya marigu tukanyitanira imwe kwa imwe na mundu retwa Alan Otieno kuma kuri ya no kwa giturani kuma ku mambo vipi Mr. Alan niko salama ni aje vipi niko poa mimi naitwa Njamba Bithi Njamba Yovoro mimi ndio nakuleteanga hii kipindi unayotazama inaitwa Hasu Zetu. Sasa hebu kidogo mtazamaji akujue kwa majina yako na kama pengine umeoa ni fema kujitambulisha. Na kama una pia utasema una. Angalia kamera waambie. Kwa majina naitwa Alan Otieno Mondi, natoka side za Bondo. Hapa Juakali mimi nafanya kazi ya panel beating. Panel beating, panel beating. Ngoja kidogo umetokea side za Bondo. Za Bondo. Bondo, Bondo iko wapi? Siaya County. Kule kwa Rasanga. Kule kwa Rasanga. Rasanga di nani? Governor wetu. Governor wenu? Wasiaya. Wasiaya. Yeah. Mzee, mimi ni Alan Otieno. Otieno kutoka Bondo. Bondo mzee. County ya Siaya. Ukakuja huko Embu Town. Yeah. Kutafuta riziki. Yeah. Hiss, yakausito mzee. Na sasa eti unafanya nini huko? Huko unafanya kazi ya panel beating. Panel beating. Panel beating is spray painting, kupaka gari rangi in short. Kupaka gari rangi. Yeah. Sasa nyinyi ndio mnapakanga rangi gari na kaa kama imekuwa pale kupakwa makeup. Ya, zingine tunapaka hadi narudishwa yard. Hey. Ndio ikauzwe tena. Eh, hey, mazi. Ile kazi tunafanya huku kazi hivi hivi. Na Otieno, ulifikiria vipi yoni uko na wacha mimi nikuje Embu? Nijitafutie riziki. Oh, after shule niliona kukaa nyumbani kuanza kusumbuana na villagers. Si poa. Si poa. Yuko nyumbani kuna group nyingine ukijiunga nayo. Kazi ni kuiba vitu za watu. Ndio hiyo. Makuku. Na hapo utasumbuana na mapolisi. Hey. Sasa nikaamua nikuje huku at least niache hiyo kazi mbaya. Uache hiyo kazi mbaya. Yeah. Ukuje ujitafutie riziki. Yeah. Umeoa lakini? Bado. Bado. Lakini uko karibu. Uko karibu. Yeah. Na sasa hii kazi unasema ya kupaka gari rangi. Unapakanga gari msima rangi ama unapakanga tu ni mlango ama unaidrafingi aje? Ina depend. Unajua kuna customers wakikuletea gari, wengine wamegonga mudguard peke yake. Okay. Mudguard ni hii piece. Oh, hii sasa. Yeah. Na pengine hana pesa ya kupaka gari yote. Ndio hiyo sasa. Sasa itabidi umfanyie repair kwa hiyo sehemu ambayo amegongesha. Hey, hey, unaona? Hey. Naye kuna wengine wanataka gari yao irudi venye ilikuwa, venye alinunua. Kenya alinunua. Sasa hapo akikuja ni kumpea quotation. Ndio hiyo sasa. Kama ni kulipa alipe apakiwe gari yote. Yote. Afurahie. Afurahie. Na ile kazi tunafanya hapa hata wewe unaweza admire. Jamani, ndio hii sasa. Hapa jua kali. Yeah. Na sasa jua kali pengine kuna mtu anafikiria pale anashindwa jua kali, ni jua pengine ni jua imekuwa kali hapa ama inakuwa vipi wewe kulingana kwa maso yako jua kali ni nini? Manze, it's not about sea story na kukaukiwa ama jua ikiwa kali. But jua kali ni place ya mahustlers. Yeah. Unaona? Jo. Unakuja kutafuta riziki huko. Unakuja kutafuta riziki. Kama ingeitwa jua kali, tungekuwa kwa ofisi saa hii. Mngekuwa kwa ofisi saa hii. Mali ya tupigi na jua. Unaona? Lakini sijakosea, hii ndio ofisi yako sasa. Hii ndio ofisi yangu. Ndio ofisi yako bana. Yeah. Nikakutana na wewe Jumapili, siku ya Jumapili umedunga suti pale, sisi kakuelewa. Yeah, yeah, yeah. Alafu katika jua kali
nimeona kuna mavijana wengi sana hapa. Mko wavijana kama wangapi? Hapa ni karibu half a million. What? Mko wengi. Mko wengi kabisa. Mko wengi sana. Unajua saa zingine watu wengine wanasoma unakosa kuajiriwa huko kwa serikali. Okay. Hey. Ya 1 2 3. Unaona sasa mshomisho unajikuta huko huko. Na ni vijana tu ama bado kuna mchanganyiko wa wasichana pia? Hapa kuna hadi wasichana. Hey. Na kuna wamama pia. Na kuna wamama pia. Yeah, unajua kazi hatuchagui. Hamchagui jamani. Bora upate ya kukula. Bora upate ya kukula. Instead ya kuiba. Instead ya kuiba. Yeah, and that's why we are here. Ndio mko hapa sasa. Yeah. Hey, wacha turudi kwa ile kasi ulikuwa unasema. Sasa kama hii gari tuseme sasa hii mzima hii sasa. Hii personal car. Yeah. Kuichapa hiyo rangi wewe unalipisa pesa ngapi? Sasa kimimi wanalipisha 35,000. 35,000. Yeah. Kuipaka sasa hiyo rangi sasa. Kuipaka yote. Eh. Yeah. Eh. Lakini ikiwa ka part kidogo, each part nafanya quotation ya 4,000. Quotation ya 4,000. Yeah. Kulingana na ile rangi unataka. Eh. Yeah. Sasa naona mzee mpaka health imekuwa sawa, umekula mpaka ukadunga na una kitambi unaye bana. And that's why tuko sawa. Alafu umefanya kwa muda gani kazi? Kwa hii jua kali, nimefanya kitu kama 6 years. 6 years. Yeah. Kwa hivyo sio mgeni? Mi si mgeni hapa. Yeah. Nimeifanya. Umeifanya fanya. Na imeniinua kimaisha. Imekuinua kimaisha. Na naipenda. Na unaipenda. Yeah. Na uwa unaamka saa ngapi ndio ufike hapa kufanya kazi? Kuna kizungu nasemanga, early bird catches the worm. Early bird catches the worm. That's why, huwa nakuja hapa by 6. By 6. Na kuanga nimeregister kwa ofisi yangu. Wa? Hii hapa. Hii hapa sasa. Yeah. Unaanzana na hasu. Naanza. Usukuma hasu zako. Yeah, kitu kaa hiyo. Mm. Yeah. Ah, kufunga na unafunga saa ngapi? Kufunga ina depend. Mm. Kama kazi ni kidogo, naweza funga kitu kama 6 pia. 6 pia. Lakini kazi ikienda sana, tunaifikisha saa 3 ya usiku ya curfew. Ya curfew. Twende kugongwa pia. Ah bana. Lazima uogope kidogo. Unatii amri. Yeah. Kwa kifupi hii hasu unaifanya unaipenda. Naipenda. Unayo maoni gani yani ama ni device gani utakaye pea mtazamaji pengine kuna kijana yuko pale nyumbani ana la kufanya alimanda form 4 pengine amemanda uni unacheki lakini tu amekaa pale tu nangojea serikali mtafikie kasi utamwambia vipi ile kitu naweza waambia badala ya kijana ama msichana ama youth ambayo baada amekosa kazi na amesoma si advisable wakae nyumbani ndio hiyo mlete huku ehe si umlete umlipie ya alipiwe hapa pia tunasaidiwa huwa mnasaidiwa na tunasaidiana pia na mnasaidiwa sasa kikuja huku kuna venye tunaweza ongea mimi niwe nikimfunza na kimaliza kosi yake after 6 months aanze kulipa ile pesa watu ulipa oh anaanza kulipa yeah, that's good mzee kabisa gwesiria mwiroreri nurakuruwa kithoma maundu mairi mathatu usigaretwa Alex Otieno Alan Arlan Otieno kuma kulia mbondo uka huku embu wesaliria voso wake kana mugate wa wa muthenya reka twigwe mwanake ucio wingi nake ni akurwa gitwira ati wa huku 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 tu jua kali asio tu to akwa tugicokaniria tu wa huku jua kali kwarangia na anake ndika tukwendia huku huku na ura marageta kwina makiria mandu 500 ara makwa makihasurira hasu cia guku guthini wa jua kali na ni onava na mona ki wingia guku nake wi mbice mono diciare katia ona gwete kinya mukivo kivana pombo ni kware kugu ni kwara guvera reka tumenye ara kurwa gikatia jana ni aje afiti sana mambo vipi fiti eh unaitwa nani mimi naitwa Janto ati naitwa nani Janto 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 ni mtu ama ni mnyama Janto ni jina langu oh jina lako mazee Janto mnatokezea wa zawabi? Natoka Nyanza. Nyanza? Mm. Ayayaya, Nyanza? Mm. Nyanza ni province? Mm. Wa, uko ni kwa nani? Uko side za, tuseme Siaya County. Siaya County badu? Tunatoka Siaya County, natoka maeneo inaitwa Ugenya. Ugenya kule. Mm. Ah, nakutambua lakini. Unafanya nini hapa jua kali sana? Ah, mi kazi yangu hivi ni piga rivets. Hey. Unakulia huku. Unakulia huku. Mm. Unachapa rivet. Mm. Sasa hii ndio nini? Hii sasa ndio rivet gun. Hii sasa ndio risasi yangu natumia kama vile polisi anatumia yake station. Sasa hii ni risasi yako sasa. Hii ndio inakupa mkate sasa. Hii inanipatia mkate. Hii kweli lakini. Sasa hii inaweza fanya nikule, nikunywe, nilipe nyumba. Uh-huh. Hata ni saa zingine ni okay. Hiyo kunifanyia mahitaji yangu. Yale unayohitaji. Mm. Na lakini sasa hii kitu naona hapa kasi yake ni gani hasa? Kazi yake ya saa ni za kuweka hizi vitu, hizi machevron,
Okay. Eh, tunaikanga ma windbreaker kwa gari. Ma windbreaker kwa gari. Yeah. Nice. Mm. Na ulifikiria vipi kutoka Nyanza all the way from Nyanza ukasema mazi unataka kuasulia aso yako huko Embu Town? Manze baada ya masomo tulijaribu kutafuta kazi ikakosa. Mhm. Ingawa kuna watu wakatuleta huku sababu pia sisi tukasema tuwezi kata kazi. Ndio tuliletwa tukaanza tu kuhaso. But then place poa tuna haso poa. Tunapata kitu tunakula na tunafurahia maisha. Na mnafurahia maisha. Yanasonga tu. Yanasonga. Na pengine pale kuna mtu pengine yuakutazama sababu televisioni inatazamwa na wengi. Angetaka pengine kuleta gari yake hapa ije chapo hiki tunasema hii. Unacheki. Unalipisa pesa ngapi? Okay, parivit moja nalipisha 20 shillings. 20 shillings. Yeah. Parivit moja. Parivit moja. Kwa hivyo nikimpigia rivit kama 20 niko na 400. Na hiyo 400 ni pesa mzuri inaweza nitosheleza kwa mariziki yangu ya kila siku. Eh, nye una nini? Na una muda gani umefanya hii kazi kwa muda gani? Saizi niko na muda kama from 2014. Eh, nilikuwa Embu. 2014 so una miaka karibu 6 pale elekea 7. Naelekea 7. Ukifanya hii kazi. Ndio. Na sasa huko jua kali sababu unaona kila mtu ako busy. Kila mtu ameinamia huko ndani. Sasa tuseme mimi nikileta gari yangu nataka kutengenezwa engine. Kuna yule mtu anayeangalia engine ama wewe pia tu ndio utakuwa kwa livet uje uniangalie engine. Jua kali ni place imebeba watu wako na talent tofauti tofauti ama wako na kazi tofauti tofauti. Kuna wa engine, kuna wa rangi pia, kuna wa hii rivet. So si ati mtu mmoja kama mimi ukinipata nikipiga rivet nitakuja kushika engine tena. Eh. Watu wako na kazi tofauti tofauti. Okay. Kwa watu wako na kazi tofauti tofauti. Ndiyo. So pengine pale nyumbani kuna mtu pale yuko kutazama. Na mimi naona wewe ni kijana wewe ni youth. Huko kwetu tunawaita mbeumbidhi. Mbeumbidhi. Beumbe? Mbede. Beumbidhi. Sasa wewe utampa nini, una advice gani yenye utampa angalie kamera pale, muongeleshe sasa mwenye amekaa pale nyumbani ametulia kuna baridi, utamwambia vipi? Mimi ningependa ku encourage vijana ambao wako mtaani, badala ya kukaa mtaani kupiga porojo, aziezi saidia. Kuja jua kali, tafuta kazi. Jua kali kuna pesa. Kuna pesa. Badala ya kukaa hapo nyuma nyumbani hakuna haja, kuja jua kali, tafuta kazi. Hii kazi rahisi inaweza kulipia nyumba, ikulishe vizuri. Saa zingine ujipate umelala na kiatu. Na sasa akisa kuja huku pengine tuseme, hajui kitu. Oh, sasa atapata nani ama itakuwa vipi, protocol ni gani? Wale watu wanakuja kusoma pengine uanga mna nyinyi watu wanaopenda watu ama pengine mnakuja hapa huku kuambia sijui nini unacheki. Rudi kwa haso yako. Kitu kama nyinyi mnapendana kama vijana wa kutoka hapa nini jua kali. Okay, jua kali imebeba watu wengi. Tuseme karibu watu zaidi ya 500. Nao watu kila mmoja alikuja na njia yake. Mwingine ingawa tu alijipatia tu courage akakuja akasema manze nataka kazi su nisaidie hivi naweza fanya kazi gani. Unaweza pata mtu wa kupatia advice hapa akusaidie na kazi na msaidiane na uendelee badala ya kukaa huko nyumbani. Okay. Thank you. Kwa mwiro nituratona na wewe Kinya. Kwa Kinya. Usini mwana kiwa kaire. Thini wasaitino ya jua kali. Na lilikana usini akia umete kuria Nyanza. Yoni savali ni zavali nene mono kuma Nyanza. Huka ginya kuku Embu Kirimari. Usalia poso wake kana mugato wa muthenya. Ngatune ngo kuku jua kali mawira ni mengi kuvana mutsatha. Ee guko ni ta mutsatha ndungivuta we mwana ki ungiuma kuguke guku gucaria wira. Guko ndungivuta ni gukora anake moko mayuku mtawira uyu. Nigetho na vote gukora ukijikim kimuture. Ekatrolie mwana ki sindu akatha tu uku akidil na engine. Tondo usiyara dir na riveting. Usiwengera ndiri na rangi uyu na akirito kwa tukiaria nake ni akro akidil na engine nikiendo kwa kimenya tiriro hivyo mucie pengine ungienda engine yaku yoke irorwe ungena kali yaku kwa kithonde kwa rangi kana ungienda kavuro rivet ungiuka ku na ni ukora andu mavanatia ni andu mako makumenyerera ngari ciaku kana ni andu mauka ukora maki take no care nike turorie mwana gesiwenge itikia kana urege no kwiri motha turethi motha guku ngara njiri ya njua kali na undu uria guo mundu murume angika mutumia no aweke wana makiria na guo niki gitumi ni tondu umuthi turi na mwiritu munini beobethi uretu Anita na mundu wanake arakwa gicukuma haso yake guku mwana wa njua kali
Tanturuni nake, tatika ke e yugire ni atia, arakwagika thini wa cu ino yake, guku njua kali. Ni atia madam. Kwa sana. Ah, uita kwa atia? Mayo mareto ambeta wanita. Eh, weto ni mwana uyu wa kuma mayata. Yes. Pandu beta wa kiriare. Okay. Na ye. Na urekate guku njua kali anita. Njua kali? Andetire ni kumenya wira. Na kuwasu uwe tu kidogo kidogo. Na kuwasu uwe kidogo kidogo. Kuruwe huko sukuru kana uwe huko wira? Ni huko sukuru na tawira bando. Na tawira bando. Ya. Nundu nwako tuwa na kendo kia wa mudhenya ya korea. Maitanchi maku. Zeru sukuru ya kuire uravoma huko njua kalinere. Mi mono mono ere ambise. Ni ya mono mono kudhondeka injini. Ginyambureki. Kugula dire na injin. Ya. Na ni atia wakinjua kali wa kireri. Njua kali ndi mwekaru mono ni like 3 months ago. Kwambia corona ya ambia ri undu si ari ma school ni ma vingirirwe. Ru ugo twa vingirirwe ungiona atiriri. The best way yani njira ri ambega nyambego buke guko ni auke guko. Ndio ndo ile a school ni thiore na ino guko ni practical yani kitu unaona kuhuru school yo ugo urakora kwa school pengine ni school ya ni high school ni primary kana ni university ni school ileko ni college ya ndui ya kudhomera tu najua kama polytechnic okay unaenda as in una courses mingi okay ni ndio unasagorete ya mechanical engineering Uli roli uke guku guthi na mbere na kithomo kwa corona rimu gaguga mocokaniririe to cokaniririe nu nona kavinda taruta ku meri ithatu yo ru andu mekarete nja nona ni ne mwe kuondo Ru yani uri ni taraise mavukure taru ni muonu practical. Na ukiringithania kana ukiruria we kuringana na guku njua kali mawira mama ni makoro makirivandu. Mawira mama ni makoro makirivandu. Tondo uta yani uta tuge ndongeka yani tosiru murarutithani wira nake ona ni mukuruta wira munene anake one at least ni mweka undu anake ri utundu na arame ya wina maitanji maguko na ine ni tauni kila kitu ni pesa si unaona sasa ata kusort ka kitu kandogo atakuwa na kusort mwana mukivonde kama kali yako rwa gikusorti na ru usiru ni kikoro kwa arimo arimo ku kwa ikuvomithia na kuleta kati na kwa ru bati kukora mwina mundu specific tondu nginyare mwae mawira manjano atugenda na kenuro na ri na wakiri ugu kinesiria go choose kana gusagura course ya mechanical engineering ndu ya kuri ku inspire ni kenda uita muri tu korwa ukithura course ya mechanical engineering for one mechanical engineering mostly ni arume maruta wira ucio tondu ni very rare ukiona mutumia aigo kunjua kali na wira uyu ti kwa uko awe muvuthu muno yani ni wendaga kwirutira kwirutira wita we mwene nona riu wira uyu baita ni ningiuga wira uyu ti muthuku ukimenya uri ureka ukimenya uri ureka uri ureka na we focused kumenya gwe ni tita kuringirirwa ndu isikwe yo maringagirirwa nginya ukona ni waru soap lakini we mweruteru wewe mwene we mweruteru na ngoro yaku ni urenda wira uyu tuge no gukwa we focus na uende yani yani wako wako tondu disadvantage ni sio nyenge muno tariu nuone kurite Nuwana tarigo kutura adhonde kila kwe na ndaka andu unge votari mwe. Nuwana nginya kumama rungu tundu nikore nda attention ya nako ngari. Ya. Nuwana riu tewe la mvodo. Okay. Lakini, ule nengie ni karenji mundu. Yani ndakone orito osi wa wera osi. Okay. We waku wawe mweru teru kodo za wera osi ukuwa niwe osi wera ni waku. Yani ni uore rutera. Uurute na ngoro emwe. Naramu kwa mkiruta niye wera na huko tole na nea liye nge ni andu warume ni makoro kwa maki. Ni makoro maki mkudharau kana makoro maki kuwa satia. Amwe te la hivi muno tondu ru hamu wa kwa marauga uyu ananda ngivota ya discouragement ta icio
dangi vota uya ni dhara atari mwale mwane kolegeria nati nona na kuigwa na yani akona ri uyu anake ri ni gutatha ndaravota undu lakini ri the best way yani mundu kao magereria ndakeguma umonde mundu no ramenya na bari uigwa kiuria ukau ukauria bari ona na meriria maku maisha manafuka pereuro na uonge moroto waku ni uriku thini wa kodhino yaku ya mechanical engineering ngienda gukinyava Niamende gukinyava rasa muno tondu nginya skuru teri uyo twari ari wari amathiragia cosi mweta ino ni kwe vandu ari mu mauga mukavirwa vandu teri we mongraduate na unajua yani hii kazi kama saa hii mna connect wa mahali kama mnaenda Japan si unaona kutengeneza okay nice EDC Yeman, mimi naitwa Janto, nafanya hapa jua kali, nafanya kazi ya Rivet Manze, na hii ndio haso yangu, na kulia nayo hapa ndani. Haso ni haso, usijaribu, usiogope kuhaso kazi yoyote. Yoyote ile unafanya, imaintain hapo hapo. Jina naitwa Alan Otieno Mondi kutoka Kaizi ya Bondo. Alafu nilikuwa naidiwa vijana ambao badala ya kuharibu wakati kule kwa vile wakuje huku wafanye kazi. Hata ni hazo. Kazi ni kazi na heshimu kazi yako. Yeah.